tu kijana mwenye jasoma Oscar Sudi akiongelea masomo ya Babu Owino. My friend, nataka ni muambie hivi. Wewe wacha kubishana na Babu Owino mwenye kuna degree 6. Wewe kuja rubishane hapa Jakaranda na wanabunge la mwanije Jakaranda. Kwa sababu wewe hata nikikuangalia, hata mimi niko mbele yako kwa masomo. Mimi niko na certificate 3. Niko na nursery school, niko na class 8 na niko na form 4. Oscar Sudi anatumia certificate ya msichana. Na ni Mkikuyu na wewe ni Mkalenjin. Tunakutafuta. Point number 2. Raila Molo Dinga, wacha kutukatizia kusema ya kwamba ati maandamano ni Monday na Thursday. Tunataka maandamano ikuwe daily. Kwa sababu hatutaki kupeleka Uhuru Muigai Kenyatta hasara. Wale wanajeshi wenye ameweka pale kwa shamba anawalipa. Hatutaki awalipe. Tunataka maandamano tuende kila siku. Ndio wale mahalifu wenye wanaenda kuharibu vitu za Uhuru Kenyatta tukutane humu. Wakati kwa maandamano tukutane na wao wakiwa wanaharibu hizo vitu. Watajua kwa umbwa ni nje. Point number 3. Nasema hivi. William Samoei Ruto, naona unajaribu kuchukua wajaluo wale wachanga wachangu unaingiza kwa government yako. Sisi kama wajaluo hatutambui hao watu wenye unachukua. Kwa sababu wenye unachukua kwanza ni wenye wako na scandal wote. Mtu kama Okoto Bado. Okoto Bado anadaiwa msichana na mjukuu. Aliua Sharon akiwa na mtoto kwa tumbo. Huyo ni mjukuu. Na Sharon alikuwa mtoto wa mama yake. Kwa hivyo tunajua vizuri wao unachukua watu wenye wako na scandal. Tunasema hivi. Kama unataka kuchukua mtu mwenye wajaluo wote watakubali, toka kwa hiyo ofisi waachia Raila. Ama kubali kufanya Raila Molo Dinga kazi. Raila Molo Dinga ile siku ataingiza tu kichwa kwa serikali yako hivi, utajua ujui. Ile siku ataingiza kichwa, utajua ujui. Magavana sahi hawajalipwa mwezi 6. Hakuna pesa yenye inaenda kwa counties. 6 months. Wewe tumesha ugundua, unarudisha serikali ya Moi kwa Kenya. Kwa sababu wakati upeleke pesa kwa county, unataka county jengwe na nini? Unataka pesa zaidi toka kwa national government venye ilikuwa natoka wakati wa Moi. Hiyo tunasema hakuna. Tunataka tukutoe kwa ofisi kesho. Umetuambia vizuri Kashago, umetuambia kesho ndio maandamano ya mwisho. Ni ukweli, tumekubaliana nayo. Kesho ndio ya mwisho, tunatoa Ruto kwa ofisi. Na kesho tukisha kutoa kwa ofisi tuweke Raila Molo Dinga, maneno yetu tutakuwa tumemaliza. Kwa sababu baba alishafungua safa kitambo. Hata sisi nini tunasumbuana. Baba ako na result kwa mkono. Asanteni.